wakija hapa kusema tunataka kuwa governor, kwanza kuko na mmoja nataka ni waonyo sana, niwapatie onyo. Mnamjua mtu ametoka Nairobi, alimaliza kaunti ya Nairobi, alimaliza. Yani unamaliza Nairobi, ukija Homabay si utamaliza kabisa. Huyo ni mtu mnaweza kusikiza. Pia anapenda sana vita. Jana usiku nasikia alikuwa anapigana pahali, na anapiga sana, hata wanawake anapiga. Huo ni mtu ambayo hana akili timamu. Huo mkora kabisa, aende kabisa. Mnamjua au nitaje jina lake? Mnamjua? Mnamjua? Kwa hivyo huyo hata akija, hata akilekuja na pesa ngapi, huyu mwachane naye. Mwache huyu. Governor wa pili wa Homabay. Eh? Genoa. Genoa. GLADYS WANGA. Ebu nionyeshe na mkono wale wanasema huo ndio. Nionyeshe na mkono. Onyesha. Onyesha. Na mimi nitakuja hapa kukampeni. Nitakuwa nikakampeni hapa Homabay. Pali tuko na mwanamke anaomba kiti ya ugavana, niko ndani. Na kwa sababu najua, na ye baba akiwa huko, the fifth. The nini? The fifth. Simulajua tuko ndani. I can't wait. I can't wait. I can't wait for Raila to change this country for all of us.